nirudi pale kwenye kiti. Nampa nafasi ya pili. Kuna vitu zingine hadi kama huyu daktari mkatafuta kila mtu. Unajua unachokifanya wewe? Hakuna kitu unaweza fanya. You know what you're doing? You can do nothing literally. You can do nothing. Hakuna kitu unaweza fanya. Dangu chana kaa hapa. Hakuna kitu unaweza fanya. Ken, sit down. Ukae chini. Mtu kama wewe hakuna kitu unaweza fanya. Uzungumze kenye daktari anakwambia. Unajua hello, what's up my good people? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel. Kama uja subscribe, make sure umeenda umesubscribe na umetana notification anytime na post unapata video unaenda una watch. So guys, welcome back. On my previous video, kama ujaenda kuwatch, go and watch it. Like so that uelewe ni nini inaendelea. As you can see, I have a visitor today, Ann and Ken. So maneno vile hiyo my previous video vile ilisha haikuisha vizuri. Ann mwenyewe alikasirika akaenda, yeye akasema anataka kila kitu chake. So mimi vile mlikuwa mnaona nilikuwa na Nabii Rose na huyo ndo ningemtafuta amsaidie. Though Ann aliniambia yeye sijui anataka kwenda koti ni nini. Mimi kama Tiana nikasema mbona tufike koti na niko na Nabii Rose. So Nabii Rose mwenyewe hajaweza kufika leo. Vile mlimuona amezeeka sana. So alikuwa amenielezea akaniambia yeye amezeeka hata make kuja kila wakati nikimuita, but anapatikana nyumbani kwake. So ndo maana amenitumia hapa Dr. Okello, ameniambia anaitwa Okello na he is a good doctor na ametoka kwake. So najua na naaminia Nabii Rose haezi nitumia mtu hivi. Ni mtu mwenye wamefanya naye kazi, anamjua vizuri. Haezi nitumia someone mwenye hata nisaidia. Ndio maana nikamwamini, nikasema ni sawa. Acha tusaidie dada yetu hapa Ann na aweze kupata usaidizi ili mambo yake iwe sawa, akue a happy girl again. Kwa sababu unajua hii swete ya golf, mtu umefanya kazi alafu unakuja unapata vitu zako ziko sijui nini, mnasumbuana. That's not right. So that's why we are fixing the nation. Lazima to fix hii maneno ikue sawa. So Dr. Okello uko aje? Niko salama. Nashukuru sana. Aya, Ann uko aje? Mimi nimekuongea tu kweli. Nasikia tu nimechoka. Usijali, kila kitu itakuwa sawa. Ken, hi. Hi. Kwa unajua Ken, we are here kwa sababu yako. Anyway, acha niache hapo. So Dr. Okello, najua Nabii Rose ndo amekutuma hapa na kwa sababu na trust Nabii Rose, pia wewe I trust you that utasaidia msichana wetu hapa. So bila kupoteza wakati, acha nikupe hii time uongee tuweze kusolve hii kitu. Unajua utaweza na kila kitu itakuwa sawa. So tuambie Ann, naitwa Ann. Tunasema unataka kwenda kwa koti. Kwa Mungu hakunanga koti. Ndugu yangu, mbona uko na kiburi sana? Nashangaa unakuja kwa nini? Mbona uko na kiburi sana? Unafaa ushukuru sana nimekaa chini. Kaa chini kana. Na nataka unyamaze wakati naongea. Unyamaze kana. Dada, huyo kiburi chake kiko na dawa. Wakati hakuna kitu tunasaidia hapa. Okay, wakati nimefika hapa nimejua shida iliyoko. Ila tu ni utulivu, manake kazi ya Mungu inatakanga utulivu kila wakati. Hakuna kazi ya Mungu unafanya. Hii kazi ya Mungu. Na Ken, I know vile kwanza unasumbua, hata on my previous video ulikuwa unasumbua sana. Daktari, huyu anakuanga na kiburi. Anakuwa na kiburi sana. Asikizagi alafu anakaa hypocrite. Sijui ni hypocrite ndakuita. You are so funny. Na utatii, by the way utatii. Utatii. Kazi ya Mungu inaheshimiwa kwa njia tofauti. Kitu ya kwanza tunaanza kwa maombi. Mimi ili tuombe. Mungu Baba, asante kwa siku ya leo. Mfalme mweza yote, tazama aliyo hapa ana machungu yake na najua wewe ndio unajua. Wewe ndio umebeba yote ambaye anamkera moyoni mwake. Tazama yule ndugu aliye pale pia naona anajifanya kujua, ila Mungu unamjua vyema tangu mwanzo mpaka mwisho wa maisha yake. Mfalme, sisi hatuna uwezo, ni kwa ajili ya nguvu zako tuko hapa. Mungu, maroho zote nyororo na maneno aliyosema kinyume na maisha ya udada naika mkononi mwako. Pia nazidi kuombea dada Ann aliye hapa na dada huyu aliye hapa anayesaidia watu ambao wanamtazama pale
wakituma ujumbe ili waweze kusaidiwa, wasaidike kwa njia na mapenzi yako mfalme. Kwa nguvu na uwezo uliotupa mfalme, zidi kutupa maelekezo ya kila jambo mfalme. Naomba haya machache ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So my fans, mtaniforgive kidogo, nina homa lakini Dr. Okello though aliniambia I will be better soon. Naamini I will be better soon inshallah. Homa isikusumbue. Homa ni hali ya mwili kubadilika. Na hiyo nikikuguza tu dakika 2 utapona. Utakuwa tu sawa. Utakuwa sawa. So bila kupoteza wakati Dr. Okello, umejua ni nini nimekuitia na tunataka ana hapa dada yetu anataka usaidizi na pole sana kwa yale amekupata, lakini sitakwambia pole manake ati hakuna usaidizi. Usaidizi upo. Wakati ulipatana na Tiana ndio ulisaidika, manake Tiana naye anajua the right people to help you. Wacha tu tufanye kila jambo kulingana na mpangilio na usikuwe na wasiwasi. Bora tu ufuate sheria. Kufuata sheria na mipangilio iliyoko, kila kitu kitakuwa sawa. Pesa zako zitarudi, mali yako itarudi. Na kivo sidhani kama kiburi chako kitawezana na mimi. Nishakutana na watu wengi sana, lakini wewe hata hakuna kitu unafaa kueleza saizi. Hakuna kitu unafaa kueleza mpaka nimalize. Nisikize. Nyamaza usikize daktari. Hii kiburi yako unajua itarudi chini. Kiburi yako itarudi chini. Wewe ndio umefanya tuko hapa. Unajua huyu hakuna siku jamaa atakuwa daktari. Jamani. Hawezi niambia. Sio kila mtu kutilia mzaha. Kama kuna makofi zingine hizi za wapi hizi anakaa kwa daktari wewe. Unajua kenye unashika. Na vitu zingine zinakaa sijui zinakaa vijiti hizi. Unajua kenye unafanya? Anakaa kwa daktari. Hizi vitu anakaa kwa daktari. Huyu jamaa ukimwangalia anakuwa daktari huyo. Unajua kenye unafanya? Huyu anakaa kwa daktari huyo. Daktari. Daktari huyo. Tiana, unajua hawa ni wale ambao wewe bado mtoto mdogo. Hakuna huyu hawezi kuwa daktari. Nataka ukae chini na ukuwe na heshima. Huyu hata si daktari. Kaa chini na ukuwe na heshima. Niambie daktari. Huyu hawezi kuwa daktari. Utakuja kulia hapa, utakuja kulia hapa na hautasaidika. Unajua wewe nakuhurumia. Huyu ataweza kuwa daktari. Hata ukimwangalia wewe anakuwa daktari huyu. Nakuhurumia sana. Huyu daktari na vitu zingine utazijua ametokota wapi hizi. Unajua hata wewe usijali. Huyu daktari huyu. Vitu zingine tu aje. Huyu hii ni yake anataka kupiga daktari. You are funny by the way. Uko funny. Sasa wacha tuzungumze ambaye. Swali ni moja. Pesa na mali ya huyu dada sasa unaniuliza kaa nani? Huyu ananiuliza mtu hivyo vitu gani kama nani? Ni nyamaze kama nani? Pesa iko wapi? Tunashinda ulinunua shamba. Ulikuwa unafaa kununua shamba. Sasa imebidi juu sasa wewe kichwa yako uko na kichwa kama hizi. Simtafuta za maana. Kitu kama unasema daktari huyu. Yote ingine anakaa kwa daktari huyu. Najua. Vitu kama hizo unasema daktari. Lakini najua kila kitu, lakini kwa ajili ya kiburi chake nitamuonesha kuwa mimi ni nani. Mfunze adabu. Vitu zingine kama hizi. Na pia Tiana, jinsi kazi inavyofanyika unajua. Lazima azungumze kwanza, na asipozungumza nampa nafasi tena ya pili. Acha nirudi pale kwenye kiti. Nampa nafasi ya pili. Kuna vitu zingine hadi kama huyu daktari mkatafuta kila mtu. Unajua unachokifanya wewe? Hakuna kitu unaweza fanya. You know what you're doing? You can do nothing literally. You can do nothing. Hakuna kitu unaweza fanya. Dangu Tiana kaa hapa. Hakuna kitu unaweza fanya. Can sit down. Ukae chini. Mtu kama wewe hakuna kitu unaweza fanya. Uzungumze kenye daktari anakwambia. Unajua daktari tafadhali. Zingine kama hizi mimi nisaidia kama kuja kuongea na vitu kama daktari. Unatupotezea muda. Kuongea na vitu kama hizi. Ungekuwa umekubali history yote kitambo. Kuongea na vitu kama hizi. Kuongea na vitu kama hizi ndio unaniambia nikuja tunaniambia napoteza muda. Kuongea na vitu kama hizi. Najua ambacho mnachokipanga na mama yako. Si ati sijui. Sasa hata mama wangu ametokea wapi hapa? Najua mipangilio yote. Sasa mama wangu ametokea wapi hapa? Na najua suluhu. Mama wangu ametokea wapi hapa? Sasa mama ametokea wapi? Sasa unasema unataka kunipiga? Siweza kupiga, utafanya? Kuna kitu unaweza fanya. Unajua nguvu zako ni za kimwili na zangu ni za Mungu. Hakuna za Mungu. Huko na kitu ya Mungu hata wewe una.
Umeona uko na nguvu ya Wewe kunipiga. hata kuna vitu zingine wewe. Wewe hata kuna vitu Nafasi, zingine. wewe nipige. Hakuna mambo ya kupiga wewe hadi. Kunipiga. Unaweza kupiga tu hakuna tunaweza fanya. Na usifikiri unanipiga nasikia uchungu. Na naweza kupiga hakuna tutafanya. Nashangaa kwa watoto. Unaona kama uko na nguvu. Chagua vitu kama hizi. Haya, maliza kiburi chako. Vitu kama hizo mama achagua kuwa daktari. Maliza kiburi chako. Sasa mngetafuta vitu vingine za maana, vitu kama hizo nasema ataweza kuwa daktari. Ken hutaki kurespect. Mimi nakuhurumia. Nakuhurumia sana. Mimi nakuhurumia. Respect vitu kama hizi. Respect vitu kama hizi mnaita. Wakati mtu anajigamba unaacha amalize shughuli yake. Wakati mambo itakuwa imewaka. Nashangaa hata vitu zingine hata sijui mnaleta vitu zingine zifanye nini hapa. Kiburi hiki kimeingia kwa sababu mama yake anamshirikisha. Na sio tulete mama sasa. Unaona? Unaweza ulete mama. Na hii shida. Unashangaa hata vitu zingine za maana hata hakuna. Na tamaa tuko na dawa ya tamaa. Hakuna mambo ya tamaa. Ndio kwa tumekosa tu kazi ya kufanya, umeenda tu kurandaranda huko umetafuta kitu ya kufanya umeshindwa. Ken, unatupotezea muda. Si kupoteza muda vitu kama hivi sasa. Utaacha kiburi lini? Mkamua mchague kitu kama hivi. Ni lini utatulia tu? Ni lini utatulia Ken? Naweza tulia mkiwa. Kuongea ukweli, ni nini? Yaani ni nini umekosa? Achana na yeye akae na kiburi. Daktari yako hapa. Mimi namhurumia sana. Huyu daktari, huyu si daktari, huyu hawezi kuwa daktari. Sawa. Unakuta tu kwa barabara mnaita daktari huyu. Hata nyinyi mkimwangalia anaweza kuwa daktari, anakaa kuwa daktari. Acha aongee kiburi chake kimuishe, ila kile ninachokuahidi ni kwa kazi yako ishaanza sasa hivi. Nilikuwa nataka nimempa nafasi ili at least aweze kunyenyekea, lakini sioni. Huyu si unaona venye ameshinda ametusumbua kutoka tangu. Sitia shaka. Kwa hivyo Tiana, kazi unajua jinsi zinavyofanya na tupendi mzaha. Na mimi niko na kazi mingi sana ya kufanya. Hata sasa hivi kuna sehemu nimetoka na nahitaji pia kufika pale. So nikiona na wakati wangu unakuwa kutumika vibaya hapa na mtu kama huyu nakasirika sana. Sitaki kumadhibu kwa sasa hivi. Sehemu mingi sana nimepita nikifanya kazi yangu na ninaheshimiwa sana. Ila hii ni kidogo sana, sitie shaka. Hey, umesikia amesema hivyo. Anyway guys, stay tuned till next time. Bye.